Naitwa Chira, Brian Chira. And please, as you can see, I'm on my knees seeking for your forgiveness. The last Obinna, Omondi, to all those that I've hurt along the way. It's early in the morning, I'm going to seek counseling. I've got so much going on. Please, please find it in your heart to forgive me. Give me one more chance. And to all the Kenyans and to the Chira clan, all I'm asking for is one more chance. I speak the truth. And I lack accountability. I speak the truth. Oga Obinna. Oga Obinna ata na maisha. Kasi yo show yake ya nini. Hana maisha. Hana maisha. Oga Obinna una maisha. Oga Obinna una maisha. Jalang’o kasiai. Jalang’o kasiai. Jalang’o nimeshukutafuta. Jalang’o nimeshukutafuta. Jumefika we ni MP. Jalang’o nimeshukutafuta. Mwina onodia jeshi jinga ni mimi. Jalang’o nigeza kwena wapi. Jalang’o nimeshi kumtafuta anisaidie. Jalang’o nimeshi kumtafuta. Lake jusina, jusina nini. Jusina kenye mnajua sina. Haizi nitafuta.